niwimbo namba 114 nyimbo za wokovu. Sawa na kisima sana hata mbuzi na imbwe na kutuwa. Hata kama kuwa natembea, ukipita tu hapa, kama ni yekwa hapa, takutila kutuwa.
ninakufuata pale baba. Mimi ndo nataka mbuzi nakufuata. Niko yangu bali ya kujumba. Niko na wewe. Baba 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 mbuzi unakufuata atakso. Chakuongoze. Mbuzi ile mbuzi ya kwetu. Kumbe alikuwa anakwenda tembee kaniona. Ikanifuata kule kwa shamba. Naona kule kwetu na kwa shamba. Bali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Eti ngome napigwa mbele kwa baba. Ndio maana kuna hatari wakati mtu kama mgonjwa anakaribia Mungu. Mungu atusamehe. Lakini wakati kuna afya nzuri, vya Mungu, vya kanisa, bana tupa. Mungu atuhurumie. Hapo ndio kwenye Mungu kuna mambo tofauti. Ndio wakati wa vita, wakati wa vita sasa vile kule kwetu. Watu ni Wakristo na makanisa inayalaka. Wakati wa vita masasi kuna goroma kule, watu wanakufa kule, makanisa na lakini wakati ya amani inakuja, mahamba inakuja. Bado makanisa tena inapo inapotea. Sasa juma kuna watu wangu kwa sababu ya majanga. Nikiwapiga bado. Nikiwapatia amani bado biza. Niko mnakwenda kontre. Mungu atuhurumie sana. Hiyo huyo ndugu Silve akasikia hii wimbo. Sawa akasema sawa. Ilikuwa inatokota mroho yake alikuwa na yeba siku hiyo. Hakuna tena kuta. Ganga shaka kaza ita wasika. Mungu atusaidie sana. Ukienda kuona utakuomba Mungu utapata kwanza. Tuombe hima kwanza sawa na kisima sawa. Unaimba ukimaliza kuimba lazima pana. Imba tena. Ah, ukichoka unamwombea tu bila kukubali ndo naenda. Kwa sababu alikuwa anataka kufundisha kuimba imba kuimba. Ile wewe kutoka cha roho. Mungu apate kutusaidia. Kuwa wepesi, kujifanya rafiki wa Mungu mapema kabla ya fimbo haijateremka. Na kuna mwingine haiko fimbo lakini ni wakati tu. Ni wakati tu. Mungu atubariki. Haleluya. Amina. Hapo tutaendelea kusoma maandiko matakatifu. Tufungule Biblia yetu. Fungule Biblia yetu. Tukamate Mwanzo 33 mstari wake wa 14. Mwanzo 33 mstari wake wa 14. Hapo tutaenda kusoma kidogo namna gani tutafichua yenyewe tunatafuta kuzungumzia leo. Haleluya. Mwanzo 33 mstari wake wa 14. Muwe na tabia ya kuwa na kaye au na ribuku yako. Uwe naandika andika vile vitu. Wakati kuna wakati huru nyumbani unajaribu kuvipita hemu. Amen. Amen. Kuna mwenye amepata? Ndio. Basome tusikie baada sema. Ndiyo. Nasema kwa jina la Yesu. Simama. Tafadhali Bwana wangu, na apatie mbele ya utumwa wake. Nami nitawaongoza polepole kwa kadiri ya mwenendo wa wanyama walio mbele yangu, na kwa kadiri ya mwenendo wa watoto, hata nitakapofika kwa Bwana wangu huko Sheini. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vile tu hawezi kuelewa. Lakini ukikamata ile chapitre yote inataka kutuambia hivi, Yakobo aliibaka haki ya mtoto mkubwa wa Esau. Si mnakumbuka hiyo habari? Esau ndio alikuwa mtoto mkubwa na Yakobo ndio alikuwa kijana alikuwa mtoto mkubwa, mtoto wa pili. Lakini katika unjanja, wakati baba anasikia neno tayari, msimamizi wetu alisemaka mbele, ulitafutie kwanza kinyama, ulitengenezee kwanza kinyama nikule, kisha nitakubali. Si mnakumbuka pale? Ulitafutie kwanza nikule. Unipatie kwanza. Mwe watoto, mwe baba, baba, tunahitaji kujua. Baba nimfurahishe, njoo apate kunibariki. Akaambia unitafutie kwanza. Kumbe mama yake ya Yakobo iko nasikia. Vile baba anamwambia Yakobo, wewe mkoe uwinde uletee kinyama ya pori. Nasikia siku zangu za kuishi zinataka kumalizika, unitafutie kinyama ya pori muitengeneze mzuri nihikule. Nitakapokuwa naikula nitakubariki. Mama akasema, mama akapita naambia barikuwa naambia nani Yesu. Mama yake ya Yakobo akapita naambia Yakobo, mama tu mmoja na kila mara pembeleya Yakobo. Kimbia utafute. Yakobo akapiga maji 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 akaleta nyama
baka itengeneza miombio isa wana kubaka. Baba nifukuna kasema, enjo mchuzi ni wanupenda. Wanaisha asipiwe sana. Basi, akasema kuya kwenye kubaka. Kuya kwenye, kwa sababu hakuwa haoni wakati huo. Akamgusa hilo, akasikia mwili wake. Mbona ufanani kwa isa wewe? Akasema, njoo mie, njoo mie. Kwa kwanza, sasa mwenye haoni, kwa kwanza kumgomo, anakalagula mgomo, na achia ngozi kwa. Nasikia mwili kwa sababu, lakini, ni sauti haiku ya Esau. Acha usinikope. Akamubariki, akamubariki, akamubariki. Wale Yesu asifiwe sana. Amen. Akatoka. Alipotoka, Esau naye mwenye alikwenda kupiga mache, anakuja na leta. Baba, nasikia sauti ya Esau. Mungu wewe. Ni wewe Yesu unasikia sauti yangu ni wewe. Mbona nishabariki mwingine mtu hapa zamani Yesu? Nani huyo? Yakobo alishatimka. Akaiba, akakimbia, akaenda mbali sana. Na kwa kweli wakati ule kama Esau angemkamata, angemkula na meno. Akamwambia basi baba, kula hata baraka ya mbali ni uniongezee. Basi akambariki na juu juu yenye ilikuwa imebakia, lakini maneno yenyewe yalikuwa ndani ya baba. Yote ndio tushaenda kwa Yakobo. Sasa kule kwa nyali aendaka, akakawia sana kule kwa baba yake na baba. Akakawia sana kule, akaoa Raheli, akaoa Rasheli, akaoa na Lea, wote tunakazana kule. Sasa siku zinafika anapata kurudia kunyumba. Sasa kurudia kunyumba, nitaenda kunyumba namna gani na Esau? Mwenye nilibaka mkubwa. Haitawezeka. Lakini alishaanza kuona matariki ya kwa mkwe pale kwa mjomba, hapana. Baba mashemeji wanaanza kuchagua shakuwa na ngombe na mbuzi na nini. Wanaanza kuzipiga sana. Amen. Ule baraka alipataka cha kutoka mbuzi za kutosha. Sasa mashemeji yake wanaanza kwenda kumuuzi komao mtoro pete la kumalia kwetu, alishakuwa na maji yeye hivi. Akaanza kusikia moyo yake nirudie kwetu kwenye nilitokaka. Njoba ni akili mzuri, hata kama mtu anaweza kwenda mbali kidogo, ni mzuri kurudia kwao. Haleluya. Mzuri kurudia kwenye nilipotoka. Sawa. Acha nijipange nirudi. Nitaenda wapi? Nitafikia wapi? Sasa wataniua tu. Akasema kwa nitafanya hivi. Usikia kila nipataka. Akasema nitakamata ngombe moja za kwanza. Ninapatia watumishi fulani, moyo utakiwa na ngombe za kwanza. Lebeto. Akiona ngombe za kwanza, akizisambua, manake mimi nitabakia nyuma. Manake hakuna kwenye nitaenda. Lakini akiona kwa pokea mwambia pana, baba kuna kuja, Yakobo kuna kuja, alitupatia zawadi tukuletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndio tulikuwa mwisho kitu tunaenda kusoma kunyumba. Asili jaribu kwanza kurudisha roho ya bwana mkubwa kwa zawadi. Haleluya. Basi, okay. Akatia turu ya pili. Akamata babili yake na batoto, akabatia turu ya pili. Kama anaatake, atake bani. Mie takuwa nikaliki nyuma. Sawa, akafanya vile. Basi, bakwaza bakafika, akabapokea mzuri. Piti frere ya mkwa. Ya kwa kutuna pale kwa nyuma mkwane tukutanyue vele na hindi zawadi kwa. Oh, hakujua. Kumbe Esau naye alibakia na barikiwa na mangombe na mbuzi mingi. Niko nayo mingi. Lakini kwa wapi piti frere ya miaka mingi ya kuona. Wakasema tupokea kwanza hiyo. Hakuwafanya kitu. Habari kwa rafiki na teremuka. Benzetu wa kwanza. Balisha kuika. Wanaweza zivile. Na nipapokea mzuri ya kuna shida. Okay. Turu ya pili na vika. Bana pita sawa. Yeye kwa kujue kwa kanyo. Jio naa kama na amani kama. Hivi ya kuatake zile turu mbili. Siye mbili. Haka jongea. Hapo kwenye na jongea. Ukipasoma. Asipa haka kutanana. Kwa na mtoto. Akaanza kulia sana. Miaka mingi badati. Weyo uwe. Bana ni hapa. Asipa ya mato. Ijuba kituwa na mkile yungeta kwa mtomba. Na batoto yako. Sasa uniona zawadi nilikutumia, niko nazo ngombe mbuzi,
niko nayo mingi sana kule. Akasema hapana, kama unanikubali, hata kama uko na vya mingi, kamata na mieli ya kwako. Wanaweza sivyo. Biblia inasema kama akamshurutisha. Kule kumshurutisha hata wakati bana wa malaika watatu walikutana kwa Ibrahimu kumwambia tunakwenda kuchoma Sodoma na Gomora, aliwashurutisha wale chakula. Wanaweza sivyo. Aliwabembeleza mkula, tunashiba. Tafadhali mwezi kupita bila maji. Tunaendea kweli. Akawabembeleza mpaka bakakubali ku akawashurutisha, akamshurutisha yeye hapo, akamshurutisha nani? Akamshurutisha kubali zawadi ambayo anatumia. Akakubali. Sasa akamwambia, sasa hivi tuko hapa na tunaenda mwendo sasa wa darasa, tunahitaji kwenda mbili. Njoo tunataka kwenda kuvesi tunasoma hapa. Wanaweza wasifi. Tunahitaji kwenda mbio, usiku tutaingia. Tukimbia haraka. Yakobo akasema, tafadhali bwana mkubwa. Tuko na kondoo ziko na mimi. Tuko na ngombe na mbuzi na mimi. Tuko na zingine zinatoka magoto. Wanaweza sivyo sana. Kuna zingine ziko mbovu, zingine mlangi mtoto, hawezi kukamata saa mbili huko mnakimbia. Zitakufa zote, zitakufa zote. Nitazibeba pole pole mpaka vile tutafika kwa bwana mkuu. Wanaweza sivyo. Ndio neno ambalo tumesoma sasa. Tutaenda mbio, tukienda mbio sana, tukienda mbio sana. Hizi ziko na mimba kadhalika. Kuna mtoto tabani na kuna mimba haitawezekana. Toka kule tu mshene wa nguvu, labda ndio kwenye mtakimbia. Lakini vingine vya mimi mtaharibisha. Kwa hiyo twende pole pole. Haleluya. Twende tu pole pole, twende pole pole, tutafika kwenye tukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi akasema kama ni vile hakuna maneno, nitakuachia baadhi ya watumishi. Mtakuwa natembea nako pole pole, mkifika pale, mkifika pale mbele unapumzika, ukifika kwa salamu cha Samuel Houston unapumzika mpaka vile utaingia darasa. Nibarikiwe jina la Mungu wetu. Ilikuwa neno ile kusema kwamba tutembee pole pole pole. Tukienda haraka na tutachoka mbio. Sema amen. Tukienda na makama nguvu haraka haraka na tutapita tutachoka na tuende pole pole mpaka vile tutafika kwenye tuko tunakwenda. Haleluya. Basi tabata verse ya pili. Isaya 11. Isaya 52 usikie vile panasema nako. Isaya 52 vile panasema, panasema mambo haya mzuri sana pale. Na njoo kwenye tutakwenda kumalizia. Kuna zile tuwe tunaweza kuwa kuna kidogo. Tunataka kwenda kuona sasa safari ya wana wa Israeli walitoka, walitoka Israeli kwa sababu ya masambi na makosa makosa. Mafundisho ya wana wa Israeli yatufundisha vitu vya mingi. Inasema kwamba wa Israeli mpaka leo nchi yenyewe haina usalama wa kutosha ni Israeli. Israeli ki Israeli kibeba sakoshi ya Yehova basi ndio basho kamata. Labda mko bombe. Mara ni nchi ya wasiwasi ya ajabu. Mekoma watu wa ahadi ya Mungu bana maisha ya wasiwasi, habana raha ya kutosha. Asimu kwa sababu wanakasirikishaka Mungu, kwa wanaishi tu maisha na muda vile. Lakini walikuwa na ahadi ya maisha mazuri sana. Haleluya. Ni maisha ya kupenga mapenga katika Kristo inasababisha kaga mingi vya yenye tungepata, vya yenye ungepata mdemi nivende. Utakia kupata mdemi nivendeseki na maritani. Amen. Toke kundi bila kerea kama maritani. Sasa hapa wana wa Israeli walitoka Israeli wakabeba utumwani Babeli. Sasa miaka inapita ya kutosha, wanaomba unakuja mfano mmoja anaitwa Kiro. Kiro anasema baada ya Israeli kwa sababu tuna warudie kwao. Sasa nasinye dokima kwamba wa Israeli watoke Babeli, Iran, Iraq warudie Israeli. Haleluya. Hapo ndipo yeye kuna habari yeye tunakwenda kusoma. Pasoni, pasoni mzuri kabisa. Sekande onze na duze. Kwa suma, Israel sekande onze kwa duze. Kwa suma kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo. Nendeni zenu. Mwende yenu. Nendeni zenu. Tokeni huko. Tokeni. Musiguse kitu kichafu. Musiguse kitu kichafu.
tokeni kazi yake. Yaani iweni safi nini mnaochukua vyombo vya Bwana. Amen. Maana hamtatoka kwa haraka. Wala hamtakwenda kwa kukimbia. Kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa habari inakuja, mnapaswa kutoka Babeli mrudie kwenu Israeli. Patie Bwana mpungie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali ondokeni, ondokeni, ondokeni huko, mtoke, mtoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoke Babeli, mtoke mchanganyiko. Babeli manake confusion, mchanganyiko. Kuna wakati moja mu maisha kwa maana dunia iko nguvu. Inapendaka ufanane na Kristo. Na ikifika wakati wa upagani, ufanane tena na upagani. Njoo watu waone kama uko wasezo. Si mnanipata? Amen. Ukisema simama na misimamo, misimamo ya tunamata mazamu na ya mdunia, bale batakatifu utakuona kama uko sisi. Basi njoo nakutana bana kuoblige wakati wa Kristo. Haleluya kwa Kristo. Ukikaa mwenyewe wa mapagani huko mule mule wewe wewe. Sasa una confondre, unaleta unachanganya vitu. Ndio maana inaitwa Babeli. Mungu atusaidie sana. Ndio inaitwa Babeli. Anasema tokeni huko. Ondokeni tafadhali. Ondokeni ile maisha ya Babeli. Ile maisha ya mchanganyiko. Haleluya. Tunaomba sisi sote tutoke mbabeli, tutoke mwile hali, turudie kunyumba, turudie kwenye Mungu alituitia. Libarikiwe jina la Bwana. Alisema hivi, msiguse kitu kilicho kichafu. Ninyi ambao mnabeba vyombo vya Bwana. Vyombo vya Bwana mko navyo waimbaji. Vyombo mko navyo kwa mama uongozi wa wengine. Vyombo vya Bwana mko navyo wapiga muziki. Vyombo vya Bwana mko navyo washiriki kanisa. Libarikiwe jina la Bwana. Ninyi mnaochukua vyombo vya Mungu, tafadhali sana, msiguse kitu kilicho kichafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipowaambia vile, hapo tukaona mambo yetu na kwenda polepole. Wabeba vyombo vya Bwana. Wabeba vyombo vya Mungu. Amen. Ya, haleluya. Amen. Ya. Alisema hivi, aliwapatia mambo. Hapa nasikia kama aliwapatia mambo sita. Mnatoka Misri, mnatoka Babeli, mnarudia Misri, mnarudia Israeli. Kwa nchi yenu ya ahadi. Kwa sababu Waisraeli hapa ninasema kwamba kama ni people yenye mambo complicate, ni watu wenye na ahadi tamu za Mungu. Nchi ya asali na maziwa. Ngombe zenu hazita porogosha mimba. Watoto wenu watabarikiwa. Lakini nakutana wapi? Na njoo kwenye shetani anazama kuharibisha tena watoto. Mpaka huko wazazi tunaogopa tunalia. Mungu atuhurumie sana. Anamwambia mambo tu kama sita au tano. Anamwambia muwe safi. Sema amen. Amen. Muwe safi. So usafi maana yake bila uchafu. Msiwe na uchafu. Ondoeni dhambi katika mioyo yenu. Mathayo sura 5 nasema kwamba heri wenye moyo safi. Hao watakuwa Mungu atusaidie sana. Anamwambia hivi, mko mnatoka baba, mnarudia kwenye ahadi za Mungu. Israeli, muwe na mikono safi. Msiguse kitu kilicho kichafu. Hatutafurahisha Mungu hata kama mnarudia tena Israeli. Mungu atusaidie sana. Ndio maisha yake, si wote usione unakuwa mkanisa. Kuna wenye waingiaje mkanisa. Una habari zipi? Kuna wenye hawana wakati. Bora abakie ku television. Bora abakie ku Facebook na ku Messenger na ku computer. Kukanisa hawezi. Hasikii hamu. Wakati gani unasikia hamu ya kwenda kukanisa? Unakamata gharama ya esasi twende kukanisa. Nikusema kama mwemu kumbariki pendo ngaliki hii mbegu ya Mungu. Sema amen. Amen. Ndani yako mbariki mbegu ya Mungu. Usiache ikufe. Haleluya. Usiona ni mnakio mkazi. Kuna mkini mashende, baka yako tupale kumabara,
kama tano za hii mungu naangalia, okay, gari ya, ikiwa tu gari ya Trump inataka vini, kabisa. Na pana hile na gari ya Obama, juma naangalia tu pale, mchana yote napita, kukanisa haendi. Mungu atusabeni sana. Uwe mwenye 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 kukanisa, hapana kupoteza hile. Kwa sababu ya mtu anaweza kuwa angalia apata sis, still this. Ungaliki emo, sema amena. Ungaliki emo, mwenye ungaliki, ungaliki hituna ya Mungu. Mungu anapenda tutendeleze na tutoke kusema tuende kusisi. Tutoke kusisi tuende kusekti. Tutoke kusema tuende paka, paka ikiwezekana tufikia tapu, kusapu, kusapu. Kwa anasema, tufikia kimo cha Yesu, anapenda tukue. Kwa maana wakati ungaliki unasikia neno la Mungu, mwenye ungaliki mpursataje fulani wa usima. Sema haleluya. Na inafika wakati mmoja, ile hamu inaisha. Mtu hawezi tena kuingia kanisa. Ameisha, amemalizika. Mungu akusaidie sana. Aseme tuwe safi. Tuwe safi. Tukamata kwanza verse moja kuhusu usafi. Kamata Yohana 15 mstari wa 3. Yohana 15 mstari wake wa 3. Tusikie pale. Bwana Yesu akusaidie sana. Wakati unatoka Babeli, munakwenda Israeli. Mungu hata kuacha hivi hivi. Wakati moja, hapana kujisikia huko paralisi. Mungu anapenda huko mali. Hata mulimwengu wa kiroho, mbele makuheshimie, unapitaka kwanza vitu vya kutosha. Unapitaka magumu mbalimbali, kufanya maisame, kufanya kubloke, mpaka vile utafika kwa hatua fulani. Tunavipita hivi. Kuna mwenye amepata Yohana 15 mstari wake wa 3. Yohana 15 mstari wa 3 au umekosa? Tunasoma kwa jina la Yesu. Ndio. Yohana 15 mstari wa 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ndio. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi lisipokaa ndani yangu. Amina. Amen. Ninyi mlishakuwa safi kwa sababu ya neno lenye mliliwaambia. Amen. Kuna mzungu mmoja alitufundisha asikata, kama tuliokoka tunajua kama tulikuwa tunaiba mapera, si tunajua mpaka na zamiri yangu nakwambia Ukristo wangu wangu sikuwa na roho mabati wewe. Ulikuwa mwizi wa mkubwa kubwa mkubwa. Bana unajua na roho yangu nasikana nakwambia hakuna kuokoka. Bongo bongo. Lakini ndio tunasema unajihisi kama uko safi si kwa sababu haukumbuki ndio ulifanyaka. Kwa sababu neno la Mungu linakusema. Amen. Sema amen. Kwa sababu mtu vile neno la Mungu nasema nilishakuwa safi. Nishaka kumbukwa. Hata kama naweza kukumbuka ile uchafu nilipitaka hapo. Nilipitaka. Haleluya. Amen. Mimi mnakuwa safi kwa sababu ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Watu kwa kutoka kwa basi the Bible tell me so, Kuna hiyo mambo watu kama naibaka hapa ile bana na bana sema ndio vile Biblia inaniambia. Haiko wasema sema niko safi kweli si ya kusaka si ya kwa sababu niliamini neno la Mungu, nilishakuwa safi kwa sababu ya neno. Si kwa sababu ya dhamiri zangu. Si kwa sababu sikumbuki tena vile nilipitaka hapo. Yeye nitaka mimi nishitaki, lakini wewe unataka kufundishwa kwamba ujisikie uko huru kwa sababu ya neno lenye ulipokea. Neno la Mungu linakwambia kama nilishakuwa safi. Neno la Mungu ndio linaniambia vile. Haleluya. Tunahitaji kuwa safi. Tunahitaji kuwa safi. Bwana asifiwe sana. Hapa tunatoka Babeli, tunakwenda. Tunatoka kwa Labani, tuko pamoja na Yakobo, tuko tarudia tena kwa nyumba. Libarikiwe jina la Mungu wetu. Alimwambia hilo neno la kwanza kwamba muwe safi. Amen. Muwe safi. Tunaenda neno la pili, alimwambia kwamba nitakuwa mbele yenu, nitawatangulia. Wakati mko mnaenda usifikiri kama unaenda wewe mwenyewe. Mimi Mungu nitakuwa mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mnatoka Babeli mnarudia kule. Msiogope, nitakuwa pamoja na ninyi. Nitakuwa ninatembea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tuja tumeni basi. Ungepasua hapa nasema vile.
nitakuwa natembea mbele yenu, na wakati mwingine narudia nyuma yenu, ninaenda kufukuza adui, ngine wakati natoka nyuma naenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema atakuwa natembea mbele, atakuwa natembea na nyuma. Acha tupasome, tupasome, tupasome kwanza kidogo. Kamata Kutoka 13:28 na vile. Kutoka wana wa Israeli wakati walitoka Misri, mchana walikuwa wanaongozwa, kulikuwa kuna parade huku ni wajumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mungu anashangaza. Mchana walikuwa wanaona wingu ya mweupe. Kwenye wingu naenda ndio kwenye wanafuata. Bwana asifiwe sana. Ikifika usiku kile wingu kinapinduka saa vile moto. Wingu la moto. Bakia kuona inaenda huko pana kwenda kule. Donc ilikuwa nafika wakati mmoja inaenda mbele ingine wakati inarudia. Akiona Mamisri Farao anakuja na nguvu. Vitesi inakuwa mingi kule. Na watu wake wako na migunu wako pole pole. Anatoka kule mbele na kuja nyuma. Anakwenda kufanya mapinde, mapinde ya vile masharete ya Farao. Mapinde inakuwa uzito, inakuwa uzito. Angaliki hapo mwenye ulishakuwa darasa. Akawa na bachelewesha, anafanya mapinde yao kuwa uzito. Akisha taka nabakia mbali tena, anaenda mbele, basi ende kupotea njia. Haleluya! Hata kama muna mwendo, lakini anapenda, uwe mwenye ataongoza ukubani. Sema mbele. Kuna kusataji fulani, Mungu anajiaka mtu. Uitiki. Bwana Yesu asifiwe. Uitiki. Mwanamitenda, wewe ni mtu kwanza. Ukubali kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatoka mbinguni akimsonga Bwana. Wewe tia mali moto Bwana. Haya hivi. Tia kwanza pale kwenye itakuwa iko na chemshia, labda tunaweza piga zoo pale kwa mark, tunaleta mkeke. Fanya wewe tia kwa. Wewe ukubali kutoka. Haleluya. Muujiza wangu uko pale mbele. Bwana asifiwe sana. Umepapata kwa kusoma sasa? Kutoka 13:28 na 20. Ungina tayarishe Kutoka 14:19. Tupasome. Ni pazuri kusoma, ni pazuri kusoma sana. Kitabu cha Kutoka huko mwanzo mwanzo ya Biblia. 14:19. Mimi na tafutie 14:19. 14:19 inasema nini? 14:19 ya Kutoka. Acha nipasome na mimi hapa. Aseme 14:19. Wewe unatafuta 13:21 na 22. Mimi nasoma 14:19. Inasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao. Ikafika katika nchi ya Misri na jeshi la Israeli. Na hapa alikuwa na lile wingu na ile giza, lakini lililotua nuru wakati wa usiku, na hawa kuwakaribia hawa usiku kucha. Amen. Unasikia wingu lilikuwa linaenda mbele, na ikifika linatoka mbele linakwenda nyuma, linabaacha katikati. Libarikiwe jina la Mungu wetu. Umepapata pale kutoka mbele yetu? Pasome tena pale. Pasoma kwa jina la Yesu. Ndio. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu, ndio mfalme wa nguzo, ili awaongoze njia, ndio na usiku ndani ya moto mfalme wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku, ili nguzo ya wingu haikuondoka mchana wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maki jeshi la wana wa Israeli walikuwa mamingi. Please assista me wrong. Bila kuzalia watoto na wanawake. Bana kwenda wenyewe wanapita kama ni kushamba inabakia ni vumbi tu miguu. Bado mamingi sana. Unasikia kama usiku ilikuwa nguzo ya moto. Moto unawaka kwa hiyo. Inaleta mwangaza na naona kwenye mambo matakatifu. Mchana inakuwa sawa vile moshi ya mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko bado. Mungu anatenda. Amen.
Mungu anafanya kabisa. Wakati mmoja mimi nisafiri tu, nilikuwa safari tu ya kawaida ya familia, niliendelea kumilima ya Fikata. Nikaenda nyumba mwenzangu alishaenda. Ah, nikafika kwa kilima, kwanza sipake pale. Sasa nitaenda kule kumilima, sipajui njia. Nikomba Mungu nisaidie nipate kunibeba. Lakini nasikia Mungu ananiambia wende tu. Nikatembea, ningaje napenda tu kanisa hii. Na vita hivi mtu anachukua kanisa. Nasema bwana, unaenda wapi? Nasema niko na nafasi moja hivi. Bwana ni bali. Univumilia twende sisi wote na mimi nitabakilia mtu. Wanaweza sifiwe sana. Amen. Tukaenda na ule jamaa, alipofika kwenye tabaki akasema mbo, wewe uendelee mimi kwenye niko naenda na tukia hapa. Sawa. Nilipopiga pa mbili na kukutana na wengine natoka kuzoko ya mimi. Dimash, uko na nafasi, uko na nafasi fulani. Twende sisi wote na mimi kwenye niko naenda. Amen. Wale wanapokuwa wanafanya, tukafika, tulipofika pale, asema mimi nafika tabaki hapa. Tukakutana wengine naye. Iko mwenyewe mjeza pori kule na sina tosha. Kufika pale, mwingine mtu kuno unaenda kukuna kidio mtu fulani. Ah, njoo kwenye niko na yeye. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu iko na nasikia kama Mungu. Amen. Nibarikiwe jina la Bwana. Amen. Wana wa Israeli wanaondoka sasa kutenda hii. Ilikuwa safari ndefu. Basi kama miaka 10 hadi 14. Kwa sababu ya kushindikana shindikana mjia bali kutaka miaka 14. Lakini kati ya hiyo miaka 14 hata kama mlikuwa barekalistira lakini Mungu alikuwa anasaidia. Usiku kulikuwa kuna waka wa Mungu. Wanaona kwenye matakatifu. Mchana inakuwa nguzo nyeupe. Jua hivyo wakati moja Mungu anakuongoza bila na wewe kujua. Wanaweza kusaidia sana. Amen. Mungu atakusaidie. Unaona kama hata kama utakuwa safi na wala msiogope nitakuwa natembea pamoja na wewe. Amen. Wanaweza sivyo. Nitakuwa naenda mbele, nitakuwa ninabatangulia. Na baadaye nitakuwa nakuja nyuma, msiende adui asije kukutana kule. Anaenda mbele, anaenda. Mwende tu polepole mpaka vile mtafika katika nyakati zote, nitakuwa niko na waongoza. Mungu akusaidie sana. Tena mtaenda haraka, mtaenda pole. Polepole na wala hamtaogopa. Mungu atuongezee nguvu na imani. Amen. Na anasema kumalizia, aseme nitakuwa na wachunga, nitawalinda. Haleluya! Aseme nitawalinda. Soma ile verse, tusha isoma. Verse ya ngapi? Ya pako tulisoma Isaya. Pako tulisoma mbele. Ilikuwa Isaya sekande, ile verse ya 12. Anasema kumwisho, nitawalinda. Msiogope, nitawachunga. Nitawaproteje, kulinda ni kuchunga, kuzuia vya mbaya visikupike. Nitawachunga, nitawapigania. Na hii neno ina mafundisho marefu. Marefu sana. Jamaa moja aliyeye Mungu alitoa nabii alitoa neno moja mu Biblia kwamba mtu mmoja alipanda shamba lake la mizabibu. Mizabibu inaletaka matunda yenye wanafanyaga kama mitombe. Wanafanyaga kama pombe. Maji kama kwa na miti sasa vile kutoka hapa miti 1000 wakati wa kuvuna wacha kuvuna mwenyewe unaalika makanisa unaalika watu mnisaidie kwenda kuvuna kila mtu mitumba miwili bakivuna karibu utajaza hii nyumba yote na bakienda sema fanye mtu mitobe ni mangunguru na mabido na mabido ya vinywaji watapata pesa nyingi sana wanaweza zipiwe sana. Amen. Sasa wakati ule alisema kama alijaza maji alijaza maji alizunguka alikuwa anafukuza vidudu msiingie mshamba lakini la huzuni ndio tulisema pale mwanzo la huzuni ni kwamba onyea ya mizabibu kuleta matunda mizabibu kaanza kuleta vitu vya mbaya mbaya ndio alisema sasa imekuaje nimekuzungusha mema na mazuri ninatumaini zakaka natumaini chakumi natumaini kama utafika kanisani natumaini sasa uko wapi mbona maonekani tena ulishakuwa na afya ya mzuri kule Kongo ulikuwa kule Kongo kule mkambi ulikuwa nalala kwa majiwe kumirago chini ili mnakimbizana na mabusu wa pale kama ulishafika tena hapo ndio unageuka mtu akasema sisi kama ni hivi nitabomola ile mpango Mungu atuhurumie. Amen. Nitabomola ile mpango za kule kwa ile ingesaka kule shamba nitafunga na kila ndege na kila mnyama itakabisha lakini hapa nasema pana nitawalinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Na makusudi ya Mungu kulinda, hayasemi akulinde ndio uendelee kufanya mabaya. Anapenda kulinde ili kesho lete matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapenda unawili, uwe na afya nzuri ili uonekane kanisani. Anapenda uchape kazi ili upate chakula, upate sadaka, upate msaada wa Mungu. Haleluya. Anapenda anapenda vipya mzuri vitoke kwako kwa sababu yeye anakutangulia mbele na nyuma, anakuchunga goshi atuwake na huko anatumainia kama hapa hali napata. Wanaweza zikuwe sana. Hapa nitapata. Baba mashamba, baba fanya makazi kwa hivyo kama hivyo nyuma nafanya kazi. Hivi napiga ima overtime. Nitazia kuka hivyo kidogo hapa. Anajua hivyo. Mungu atusaidie sana. Aseme atawalinda, atawachunga, atawalinda, atawalinda, atawachunga. Ndio vile Biblia inatuambia, tusiguse kitu kichafu, tuchunge usafi. Amen. Amen. Tuchunge usafi. Tutatembea tu polepole kwa kadiri ya nguvu tuko nazo, na hatutachelewa kwa sababu anayetuongoza iko hai, iko mzima, anatuelewa, anatujua. Na vyote vya mimi zinasema kwamba na kabla hamjaomba ninachukua kama mahitaji yenu. Na kwa kanisa jua mahitaji mko nayo. Anapenda tu tuombe, lakini anafahamu ile. Anafahamu mahitaji kwa sababu ni yeye anatushughulikia. Libarikiwe jina la Mungu. Watoto wa Mungu, tutembee na Mungu. Mna baraka nyingi katika kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bengi mzaliwa namba moja hapa wewe. Bengine baigala tena yako. Bengi wetuke kinga na mukambi magaliki mukambi. Lakini pamoja na wote chakua hapa ujue kutembea na Mungu. Tembea polepole tu na Mungu, hutaki kwenda mbio. Wende tu polepole na atakufikisha kwa wakati. La ajabu Mungu jinsi alivyo, aseme hachelewi. Wala hawezi kufika mapema. Aseme anaweza kupoteza wakati kwa kukuja. Anafika kwa ile ile wakati. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunaamini Mungu ambaye atakusaidia katika mwendo tuko nao. Tunaamini Mungu kwa sababu anakulinda. Ni neno lake linasema. Jua vile Biblia inasema. Jua vile neno la Mungu linatuambia. Na tunaamini neno la Mungu. Sisi sote tuko wabeba vyombo vya Mungu. Kwa sababu ukisoma Yohana 12:16 inasema kwamba kila anayekutumikia Baba atamheshimu. Hakusema kila revera. Hakusema kila pastor, kila shemasi. Anasema mtu yeyote atakaye nitumikie. Tupepee Bwana. Amen. Baba atamheshimu. Amen. Libarikiwe jina la Bwana. Amen. Ile wale wachunguzaji wa neno la Mungu. Wale wanafunzi na wale wenye wanajaribu kuchagula neno. Bata kuambia kama hakusemaka kila revera atakaye nitumikia. Maana kiwe wote wenye kuwa revera hamtapata za Mungu. Alisema kila mtu, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kila mtu atakaye nitumikia Baba atamheshimu. Donge pale anavunja na marevera na wote. Donge kila mwenye atajitoa kutumikia Mungu. Ana zawadi. Haleluya. Mungu atubariki. Na Mungu atusaidie. Turudie Israeli. Turudie kwa nchi ya Mungu. Israeli maana yake nchi ya Mungu. Eli ni Mungu, Ish ni nchi. Mungu atubariki sana. Amen. Basi Mungu atujalie, atuongezee imani kwamba tunalindwa na Mungu. Tunachungwa na Mungu. Mungu anatukingia, kuna vitu mingi iko napiga. Iko na sukuma mbali kwenye na wewe hauna habari. Anapenda kukuonesha lakini ujijue, ufahamu Biblia inanambia. Mungu analinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku na mchana Mungu anakuchunga. Na ile tunahitaji kwa tunachukua vile. Na Mungu anavumilia sana. Ukiangalia vile hapa baba mwagadamu kongo wanafanya lakini magali wanaishi. Lazima usishangaze unapoona wenye zani wanawili wanaendelea wataangamia kwa muda mfupi. Mungu apate kutubariki. Amina. Mungu atusaidie.